Okay, kwa watu ambao wanaisikia Lida ofa zake zipoje na jinsi ya kuipata Lida unaipataje? Lida ni kampuni ya usafirishaji, kwanza tuanze hapo. Na kama tunavyojua usafirishaji kwa hapa Dar es Salaam ni kampuni ziko nyingi, kuna Bolt, kuna InDrive. Lida imekuja kipekee yake zaidi kwa sababu mteja yeye ana uwezo wa kuchagua bei, kuongeza akiwa nayo na kupunguza pia akiwa nayo, na pia kunegotiate na dereva pale ambapo akiwa amepunguza bei. Tumeweka hivyo ila pia hatuwezi tukambana sana dereva na pia na abiria mwenyewe. Kwa mimi nahisi ni fursa nzuri sana kwa sisi hasa wanafunzi, kwa sababu wengi wetu tuna sehemu wanakaa mbali, wengine labda access kwenye hizo sehemu, ila Rider iko kila sehemu. Ehe, na pia ofa zake ziko sana bado, kwa watu wasijali kabisa, kwa sababu kama offer hiyo 50% discount kwa wanafunzi wa CBA anaweza itumie sio leo tu, kesho kutwa. Kwa ni wao tu waweze waka download kwa wingi sana, wakajisajili, wakatumia codes, wasichoke.